Shirikina wewe mwanaume wewe. Sasa si ukae tutumalizie kuongea. Mimi ndio nilikuacha. Mimi sasa ni mwanaume mshirikina kwae. Hivi unajua akili zako hazifanyi kazi vizuri. Sasa akili zangu hazifanyi kazi vizuri. Tatizo dadangu unapenda kujibebesha mizigo sio kuhusu. Ni mwanamke unashangaza sana. Unajua? Unashangaza sana. Yaani umemfuata akiwa mzima. Safi sana. Hivyo hivyo. Kumbe umevaa manyola ya kishetani. Yaani umejea ushetani kuanzia chini mpaka kwenye manyola yako. Una matatizo gani Benja? Ah, matatizo gani nini? Sasa wewe kwa sababu ni mtu ambaye uko karibu sana na Benja kuliko kitu kingine chochote. Mimi sina msaada wote wa kukusaidia isipokuwa ninataka ukweli wa wewe kuniambia mimi. Kitu gani kimemsibu Benja? Hey jamani, mimi leo nakukaa siku mbili hospitalini bila kubadilisha nguo. Pona basi Benja. Ate. Chatu daya umbeye. Umanye umbeye awe. Sinike nini hivyo jamani? Ajaye umbeye, mbali umbeye. Anka ya. Ayo mwambie nani, yani kisema ni tuwe hii siri, tuwe hivyo. Ayo. Nji gani, awe. Chati vale umbeye, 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 awe. Si ungea Kiswahili kwenyewe. Chati vale tiyanga, tiyanga jo tendi. So tiyanga, awe, yanga, awe, yanga. Ha, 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 yanga, ha, ha, ha. Hey, yanga shie. Chati vale umbeye, umenye uyole, uyole, unakujua uyole. Chati yanga, tiyanga, siluga. Ha, ha, ha. Tiyanga, tiyanga. Ay, ay, ay. Unamjua, unamjua nani yule msuko? Unamjua msuko? Msuko. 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 Umbe. Ndio basi. Umbe, umbe. Ndio. Ane. Sasa tiwale leo ugali, ugali ni nyenyi. Nyezembwa. Nupunga. Somwe liombwa, umwe liombwa awe. Ombwa, ombwa. Umbaya, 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 chiri mzembwa, nugari, ni nyanyi, ni zembwa. Tulia basi. Chivale uyole. Ya, umbaya, umbaya. Chivale umbaya. Ha? Umbaya. Mwagona, mwagona. Mwagona, mwagona, hai mwagona. Mimi hata sipinta mwambia nani mimi. Haa. Yani mwaka huu dunia bilinia kabisa. Dunia ni menishika. Kiyo na mambo magumu sio hata sipisi. Yani. I'm going to go.
Mimi naamini Benja kuna kitu amefanya sio kizuri. Kwa sababu ya matukio yanayomtokea, mimi naamini kabisa kuna kitu yule mtoto amekifanya. Kwa sababu haiwezekani kupata pesa ghafla, kupata uandawazimu ghafla, vile vitu vyote vinaandamana kwa wakati mmoja. Kuna kitu yule amefanya nacho maagano, mimi siamini. Sawa mama. Ina utuzima huo, nashindwa tu kuchanganua mpaka dakika hii. Yule marafiki zake, kwa sababu Uncle Ben nani, ba mdogo Benja. Tangu amepata hela yeye kutanua. Na marafiki zake na hakuwa anawafanyia hiana. Yaani kila rafiki yake akijana, anakunywa anakula sasa, anamwaga hela. Sikiliza nikwambie, au marafiki zake wamemfanyaje? Washampa logo wale. Yaani washamloga. Hapana, sio kweli. Oh. Baki hapo. Kwa sababu hela zake kwanza hakuwa anafanya nazo uchoyo. Mwenye nisha mshuhudia kwa macho yangu. Hawezi kuzifanyia uchoyo kwa sababu ana namna anaoipata kiurahisi zile hela. Sasa hata kama ana namna anaopata kiurahisi na ndo naenzie nao wamemfanyia huo huo urahisi, hela ziondoke tu. Hawawezi kumfanyia kwa sababu wale walikuwa wanachuma pale. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nazitaka. Sasa mimi yani naweza wewe unawe na hela, alafu mimi nakuja kuchukua kwako hela, alafu mimi nikuloge wewe. Usipate hela. Vidole hivi havifanani. Na ndolo zetu hivyo azifanani. Wewe utaona la kila siku apata hela unaenda unachukua. Mimi nitaona la ndugu yangu kila siku anapata hela anaenda anachukua. Rafiki yake si ataona hivyo. Wewe bora tukose yote tu. Kwa sababu hata hizo hela anazoagaia atampa labda 50,000, 70,000 atafanyia nini? Yeye mwenzake ana mabilioni, atajenga nyumba, atanua sijui gari, atafanya nini? Wewe rafiki yake akimpa hela amsaidii chochote. Kwa bora wakose yote. Mimi nakwambia washamloga. Washampiga juju yule. Sasa tutamsaidiaje jamani? Maana kesi sasa pale ndio kila mtu anamtazama mie. Hapa sasa mkumuti yae. Uwe kama wananjia hati ya kumsaidia, sema tumsaidia. Manake zilela pia zanyo zikuwa zinatusewe. Mechoka kwanza. Ya, natia di imani. Kwa hiyo nimekuita ili kuweza kukwambia taarifa ambazo niko nazo kutokana na vipimo vyote ambavyo tumempima. Sawa? Ndiyo. Na katika mambo yote ambayo tumeyacheki, kwa sababu tumecheki damu yake, tumecheki kila ambacho kinatakiwa kuchekiwa kwa ajili ya ugonjwa ambao amekuja nao. Lakini inavyoonyesha hakuna ugonjwa wowote ambao umeonekana. Sasa daktari kweli, au umeangalia vibaya Dr. Maki, ninakesha kila siku hapa nashinda hata kujitengeneza uso wangu, nashinda kutengeneza nywele zangu na kana mumba Mungu ugonjwa uonekane mmeongo apone. Na unaniambia mmeongo ana ugonjwa wote? Kweli kabisa, kweli ana ugonjwa wote? Umeangalia vizuri daktari, ndio maana nimeleta hospitali hii kubwa. Kweli unaniambia ana ugonjwa wote? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ni kweli sisi ni hospitali kubwa. Lakini nimefanya kila njia yoyote ile ya kuweza kujiridhisha. Nimefanya mara ya kwanza, lakini bado nikafanya kipimo kikubwa zaidi cha kuweza kugundua. Haya matatizo, sometimes inaweza kuwa matatizo ya akili na nini, lakini nimepima kila ambacho kinawezekana. Kumba akili iko sawa. Vipimo vyote vinaonyesha hakuna ugonjwa. Kama hakuna tatizo unaweza kufanya nini? Akili ya mtu iko sawa, alafu anakuwa vile kweli. Anaenda jalalani dokta, nimemchukua jalalani ule mume wangu. Anapiga watu, anachukua matope, anachezea, mengine anakula, nusu anipige na chupa. Naona ananiambia mtu ana akili timamu dokta kweli? Nikwambie kitu kimoja dada yangu. Katika sayansi ambayo ninaiamini na katika kitu ambacho ninakiamini, nimeshindwa kupata majibu ambayo yanaonyesha ugonjwa. Na huku ndiko ninakoamini. Nimejaribu katika njia zote kwa kujihakikishia vizuri, lakini nimegundua hivyo. Cha msingi ambacho nimekifanya itakuandikia dawa ambazo utakuwa unatumia kwa wakati, atakuwa anatumia, utakuwa unampa, zitaweza kumpa afueni. Na yawezekana pia ikawa ni tatizo ambalo lilikuwa linapita na likaweza kuondoka. Kwa hiyo sidhani kama ni vyema kuwa na wasiwasi. Sawa.
usanoneke. Kila jambo lina njia na kila jambo lina mwanzo. Huyo ndugu yako kiukweli naona tatizo lake liko tofauti sana. Lakini kwa dawa ambazo nimemwandikia zinaweza kusaidia. By the way, vipi na nini, mume wako anaendeleaje? Mume wangu sio hapa, nimemleta hospitali. Sio nani, kapararai alikuwa, si ndio? Dokta. Hayo mambo mengine ni historia ndefu, mambo mengine yanatokea hapa duniani. Mwingine hata atupangi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo yangoso mwachie ngoso. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mume wangu sasa hivi tumalize. Sawa, nisamee kwa hilo. Hamna shida. Na, lakini huwa ni wajibu wangu kuuliza pale ambapo nikiwa na wagonjwa wangu. Lakini nisamee. Na sitakuuliza tena kuhusu hilo. Usijali. Okay. Basi sawa, nafikiri nitakukuta wodini na utapewa dawa zote ambazo zitakuwa zinatakiwa. Sawa. Sio nitapewa siku ya kuondoka. Yeah, siku ya kuondoka. Siku ya kuondoka utapewa dawa zote ambazo zinatakiwa. Lakini pia utazitumia na zitaweza kuleta recovery kwa mgonjwa wako. Ah, daktari, nashukuru. Sawa, karibu. Benja. Habari zenu? Salama daktari. Afadhali umekuja hata. Vipi hali yake? Hali yake ndio hivi hivi tokea mmempa zile dawa. Sijaona mabadiliko yoyote, naona ametulia tu hivi. Sasa sijui, sielewi kwamba ni nini kinachoendelea sasa. Okay. Lakini ameacha kuna nini kupiga kelele na nini? Kwa kelele ameacha, ila anaendelea tu na vituko, labda pa kusukuma mtu kwa ukisogea kuna wakati anakusukuma na teke, lakini vituko vya makelele hapigi tena sasa hivi tokea mmempa zile dawa. Sasa sivi tunafanyaje daktari hapo? Okay, hakuna shida, ila sema kuna kitu kimoja ambacho nimejaribu kuwaza na kuangalia bado sielewi. Sawa, kwa sababu vipimo vya kwanza vinaonyesha kwamba hakuna tatizo lolote. Ajigijigiji. Aha. Simekuwa sikuwa kumbe na cheese. Kila mwanamke mependa. Kwanza yake. Nimenua hela. No, sawa ya kiume. Nimenua hela nyingi sana. Nimenua $12,000. This is gold. Ni dhahabu tupu. Basi ndo niachie mume wangu. Sasa dhahabu tena nayo wapi? Kuachia tu usijali. Hey, baby nimekumbuka. Uliniambia leo tunaenda kwako. Nitakupeleka Ijumaa. Ah. Yaani wewe Ijumaa nitakupeleka. Gal tu nene tuwezi kukaa mimi na bila kugombana. Yaani nikikwambia tu swala la kwenda kwako unanianzia visa. Juzi nimekwambia umesema wewe Jumatatu. Jumatatu imefika unaniambia Ijumaa. Kweli sasa Jumatatu na Ijumaa wapi na hapa? Hebu fanya kitu kimoja. Fanya kitu kimoja. Ambacho kipo na cha msingi. Nafikiri wewe ni mtu mzima, yeah. Wewe ni mtu mzima na ambaye unajielewa. Sasa sidhani kama nikiwa ninaongea kitu kimoja kila siku na kuwa unang'ang'ania tu. Lakini bado sio final. Kuna vipimo vingine ambavyo bado tunaendelea kuviangalia na tutaona itakuwa vipi. Daktari, tafadhali nakuomba. Fanya kila kinachowezekana. Tumia utaalamu wako wote ulionao. Ninakuomba nisaidie. Huyu mtu alao tujue tatizo ni nini na tujue tunalitatua vipi, na kuomba mheshimiwa, tafadhali.
Hamna shida. Kwa sababu nikiangalia familia yake yani wamepoteza amani kabisa, furaha hakuna. Kwa hiyo sasa yani sijui nifanye nini. Tulia basi Benja. Okay. That's okay. No. Yani sasa hivi ndio vituko ambavyo bado yuko navyo. By the way, ngoja tufanye kitu kimoja. Sawa? Ni kesi ya kawaida tu hii, hapa tutairekebisha na itaweza kukaa ambavyo ina nani. Itaweza kukaa ambavyo inatakiwa kuwa. Sawa? Kwa usiwe na shida, usione kama kila ambacho kinafanyika nje ya nani ambavyo hivyo ni kwa sababu sasa hivi akili yake iko hivi. Yeah, basi. Sawa? Mpole. Lakini once tutapata vipimo na tukaweza kujua ni nini ambacho kinamsumbua, hata kwa vizuri tu. Sawa? Na kutegemea sana dokta. Hatuwezi kukata tamaa. Sawa. Yaani hauwezi kujiongeza ya kwamba si siwezi kukupeleka nyumbani kwa sasa. Kwa uwezi kunipeleka nyumbani, ndio maana yake. Siku zote unavonipigia kalenda ili iweje? Utaki yani, kunipeleka nyumbani kwako, una matatizo gani wewe baba? Ninachozungumza ni kitu kimoja, lazima uelewe. Ya kwamba muda na wakati na majira ya kukupeleka nyumbani atakapofika mimi nitakupeleka. Naomba usinihubirie. Usiniletee injili mjani. Usiniletee mahubiri mjani. Muda utakapofika, muda gani utakaofika wewe unataka? Hivi wewe umepata jeuri ya kiasi kwamba unaweza kuongea na mimi na kunyosha kidole? Yaani mimi sio nimepata mimi jeuri tangu hata hujanijua. Unanielewa? Naomba nijue kitu kimoja, na nipeleka kwako nipeleke. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mwenye maamuzi. Wewe hauwezi ukasema kwamba unanipanda kichwani. Kwangu sikupeleki, na kama unataka labda nifuate akili yako unavyotaka. Siwezi kwenda kwa akili yako unavyotaka, na naomba usinichanganye kabisa. Nina mambo mengi sana, naomba usinichanganye kabisa. Hebu achana na mimi. Achana mimi. No. Galton. Sasa unaenda wapi? Achana mimi kabisa. Kesho. Tuanana kesho. Kukuta umwa na ume umu, utakuja kukuta mataila. Sasa mtu kila siku namwambia nipeleke nyumbani kwa mtoto. Mpangulia mifo yangu kwa hiyo. Habari shemeji. Sawa kishemeji, mkulima wewe. Kweli? Unakuja wakati mwafaka. Una mwai mda wa chakula, eh? Wacha. Habari za saizi lakini. Salama. Pole na majukumu. Asante. Ndiyo. Sasa Shem, nisipoteze muda sana kwa sababu na haraka na sehemu nyingine nataka niwahi. Hebu niambie. Lile swala ambalo umenieleza mimi mpaka sasa hivi sina jibu sahihi kuhusu ugonjwa wa Benja. Yaani sipati majibu. Sasa nikasema nije nijaribu kuzungumza na wewe kwa upole, ukiwa umerelax. Unieleze tu ukweli kwa sababu mimi ndiye rafiki wa karibu wa Benja. Yaani wala usinifiche chochote kile, wewe nieleze tu kwa sababu haingii akilini. Benja alikuwa mzima ghafla awe vile. Hebu nieleze shemeji. Unajua Shem, unahisi kama mimi nakuficha kitu. Si ndio? Mimi mwenyewe ni mgeni kwenye mambo haya yaliyotokea sasa hivi. Mgeni kabisa, sielewi chochote. Kwa sababu asubuhi tumekula vizuri, tumekunywa vizuri chai. Mchana tumekula vizuri, jioni mtu kabadilika. Haya mimi nitajua nini hapo? Kasi wanionea bure tu mimi jamani. Kwa hiyo Shem, lengo lako si ili tuweze kumsaidia? Ndio. Kwa hakuna chochote unachokijua. Sikia. Ukweli siku zote unamweka mtu huru. Wewe niambie ukweli. Kama kuna unachokijua, yaani kama hakuna basi. Lakini kama kuna chochote unachokijua kuhusiana na tatizo ambalo limemkuta huyu jamaa, nieleze. Sasa mke wangu Sandra, nakusikia ongea. Unajua nimekiri kosa na nimekubali kabisa kwamba nimekukosea. Lakini kuna raha fulani hivi ninaikosa. Unipi raha kama mwanzo. Au nifurahi. Hata sometimes naweza nikaongea kitu fulani hata cha kufurahisha au kukuchekesha na usicheke. Naomba nitumie tena nafasi hii kwako. Naomba unisamehe. Hebu tuchukulia kwamba yale
ilikuwa ni shetani ametupitia. Nikakukwaza, nikakukosea. Naomba tuishi kama zamani. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Hata na anajua. Hata familia zinazotuzunguka anajua kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Isitoshe hata Dr. Robin. Mimi ningeomba tuishi kama zamani. Najua una kidonda moyoni na hasira na maumivu makali. Lakini naomba hebu piga moyo konde aliyopita amepita tugange ajayo. Sasa usiponieleza mimi tukahangaika kwa pamoja. Tukajua twende wapi ili tuweze kulitatua. Utamweleza nani mwingine? Na mimi ndiye ambaye ninastahili unieleze. Spencer, kama ulikaa chini ukaisi labda Rachel najua chochote kuhusiana na kilichomkuta Benja. Yaani hapo ni sawa sana na mtu anayesubiria meli airport. Kabisa, kama unasubiria mimi nikwambie chochote unasubiria meli airport. Sijui chochote kilichompata Benja. Mimi mwenyewe hapa natamani hata tungempata tumpeleke kwa hospitali tujue nini kinamsibu. Lakini hata kumuona simuoni. Nitoke hapo nje na mangamanga na angaliangalia huku nenda huku na huko wapi. Sawa, mimi nimejisemea tu kwa sababu sina lengo baya. Ni kuahidi kwamba tuko pamoja kama hakuna unachokijua kweli. Basi sawa. Lakini kama kuna unachokificha mimi naomba nisipoteze muda zaidi, naomba niende. Ila hebu naomba nikuulize kwa kama una feedback yoyote. Una dondoo zozote kwamba kuna mali labda ameonekana ili tuweze kusaidiana. Spencer, sina habari yoyote, sina chochote hapa kuhusiana na Benja kwa sasa. Mwenye nimesema pamoja nijipikie zangu nile nipate nguvu hapa nikamtafute. Basi sawa. Mimi nikuache uendelee na majukumu. Kondo uli tena. Asante kwa chakula. Mkulima wewe. Nitakula wakati mwingine. Mkulima wewe. Tuko pamoja shemeji, sawa eh? Haya bwana, nashukuru. Nakupenda sana Sandra, so I'm very sorry for that. I'm sorry. Umemaliza? Yeah, nimemaliza. Nashukuru kwa kumaliza. Yani hivyo sasa kama tutaendelea kuishi kama zamani. Kwa nini hapa tunaishije? Si tunaishi kama zamani ama? Tunaishi kama zamani lakini natamani uwe ni mtu ambaye una furaha moyoni. Ukiniona usinichukie. Hivyo Galton. Yes. Kwa mambo unanifanyia kibinadamu tu. Hivi ni mwanamke gani ambaye ana moyo wa chuma anaweza kuvumilia uchafu wako? Amna kabisa. Ni wewe tu mke wangu. Kwa hiyo mimi moyo wangu wa chuma naweza nikavumilia kila aina ya takataka. Ah, sikumaanisha hivyo. Nimemaanisha ya kwamba umekuwa ni mtu ambaye una moyo wa kipekee. Na na imani kabisa hata roho inavyonishuhudia unanipenda kiukweli. So I'm very sorry for that. Samehe sana. Galton, haya ni maisha. Unavyonichezea mimi leo kuniona kama takataka. Utakuja kunitamani tena. Alafu itakuwa too late. Kwa watu ambao hawajali mahusiano kabisa. Yaani wako watu ambao dah, sijui nisemeje. Wanaishi kwenye familia utafikiri mtu na kaka. Mtu na adui yake. Hapo. Mume na mke wanaishi kama kaka na dada, uongo. Ngaza. Sasa Lisa. Jiandae. Nataka tukutane, nipe vitu vitamu. Mganga akasema kama na ndugu zake hawapo. Mm-hmm. Basi itabidi Benja alale na mamangu mimi.
dunia ni kuna siri.